mwananchi bora ni mwananchi wa Kenya awekewe stima. Asiongee mambo ya stima, aongee mambo mengine. Mambo ya stima ajie watu wa stima waongee. Funga. Ongea unataka serikali kupe kazi. Mimi niko na kazi. I am the deputy president of Kenya. I'm not a madman. Yesu! Na mbona unaongea mambo ya stima hapo? Jesus is Lord. Daktari. Ati wanatisha watu. Ati wanatisha watu. Sisi hatuna bia.